Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji na shabiki wangu wa Jitihada Online TV. Kama ambavyo nilivyoweza kukuahidi kukuletea historia ya kweli kabisa ya mtu anamuita Yusuf, ambaye tunaamini ya kwamba alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu kati ya manabii wengi walioshushwa duniani kwa ajili ya kuwaonya viumbe. Simulizi hii ya Yusufu ni simulizi ya kweli kabisa ambayo inapatikana katika vitabu vya dini, yani Biblia pamoja na Qur'ani, vyote vinatambua habari za Yusufu. Kwa nini ninaamua kukuletea historia ya huyu mtu, yani anaitwa Yusufu? Ni kwa sababu tu historia yake ni historia inagusa maisha ya watu wengi. Na kama watu wengi watajifunza mengi kupitia historia hii ya Yusufu, wanaweza kushinda vita vinavyosababishwa na watu, ndugu, jamaa na marafiki. Hakuna adui yako, hakuna adui atakayesimama mbele zako endapo kama utajifunza mambo mengi kupitia historia na kisa cha Nabii Yusufu. Kwanza kabisa, utangulizi mchache, naomba unifahamu vizuri. Na hii nitawaomba Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wale wasiokuwa na dini, pia wanifuatilie kwa makini juu ya kisa hiki na simulizi hii, kwa sababu lengo ni kuleta simulizi yenye mafunzo. Hii sasa ni ya kweli na itakufaa. Iko hivi, ndugu yangu. Katika maisha ya watu walioacha historia kubwa duniani, basi ni mtu mmoja ambaye alifanywa kuwa mtume kati ya wana wa Israeli, ambaye anaitwa Nabii Yusufu. Wengine humuita Joseph au Yosefu, lakini huyu anamuita Yusufu. Biblia kama Biblia inamtambua kama mtu aliyezaliwa katika familia ya watoto 12 wa mzee Yakobo, lakini pia akakumbana na matatizo ya kuchukiwa na ndugu zake, hasa baada ya ndoto yake. Biblia inamtambua kama mtu ambaye alikuwa kipendwa sana na baba yake kuliko watoto wengine. Ndugu zake 10 walimchukia sana Yusufu na kumfanyia vita na shida na dhiki za kila aina, lakini dhiki zao na shida walizokuwa kimsababishia ndizo zilizo ongeza mwangaza na nuru kwa Yusufu. Vita walivyokuwa kimuonyesha dhidi yake, namna walivyokuwa kitamani aangamie, ndivyo ambavyo walivyozidi kukua kimaisha Nabii Yusufu. Hatimaye Yusufu, mwisho wa historia ya maisha yake, anafanikiwa kuwa mtawala wa nchi ya Misri, na ndugu zake wanakuja kuaibika wenyewe na hatimaye kwa kuona kwamba Yusufu amefanikiwa kuwa mtumishi au mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Lakini sitaki nikumalizie uhondo wa yote katika maisha ya Yusufu ukajua nini tunakwenda kukutana nacho. Uislamu pia unaamini hivyo hivyo kama ambavyo inavyosemekana katika Biblia, lakini tofauti kidogo tu, kuna mambo ambayo machache yanatofautiana. Hivyo historia hii ya Yusufu nitakayoitaja, nitaitaja kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu na namna Waislamu tunaifahamu historia ya Yusufu. Kwa hivyo basi, katika Biblia kuna mambo machache yatakuwa yanatofautiana na historia hii, na mambo mengine yatakuwa na kwenda sawasawa na historia hii, lakini nitaisoma au nitaitaja kwa mujibu wa Uislamu namna tunavyomtambua Yusufu. Na kupitia chaneli yako hii pia tutakuja kuzungumza historia za watu wengine ambao wanahusika katika dini mbalimbali, kwa mfano historia ya Musa, historia ya Yesu au Isa, na namna Waislamu tunavyofahamu. Lengo langu sio kuzungumzia dini katika kipindi hiki, bali lengo langu ni kuchukua historia za watu waliotangulia na waliokuwa maarufu duniani, ambao zinaweza kutupatia natija na kusonga mbele katika maisha, ikiwa tupo katika mwaka mwingine wa 2020. Yusufu unaweza kupata historia yake katika vitabu mbalimbali vya dini na vitabu vingine vya historia, lakini pia unaweza kupata katika kitabu cha Biblia ukisoma sura ya, yani kitabu cha kwanza cha Musa, kitabu cha pili cha Musa kinachoitwa Mwanzo. Kitabu cha kwanza kinachoitwa Mwanzo, basi unaweza ukasoma historia Mwanzo kuanzia sura ile ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, yani Mwanzo 37 mstari wa kwanza, ukisoma hapo mpaka kwenda mpaka 39 naweza kupata mambo mengi yanayohusiana na huyu mtu ambaye leo tunamzungumza, anaitwa Yusufu. Kupitia Qur'ani, kwa wasomaji wa Qur'ani, unasoma sura ya 12 inaitwa kabisa Suratu Yusuf, na pia vile vile unaweza kupata habari mbalimbali zinazohusiana na huyu Yusufu. Na kwa nini katika Qur'ani
Qur'ani ilishuka sura hii inaitwa suratu Yusuf, na hii ndio sababu pekee iliyopelekea mimi nikuletee kisa hiki cha Nabii Yusufu. Iko hivi, katika maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikumbana na dhiki, shida na mitihani wakati wake wa mwanzo tu alipoanza kulitangaza neno la Mungu. Alipoanza kuambia watu kwamba yeye ni mtume wa Mungu na watu waamini Mungu mmoja, na Waarabu waache kuabudu masanamu, basi wengi walimdhihaki, wengine walimcheka, wengine walimsimanga, wengine walimsema ni mwenda wazimu, wengine kichaa, wengine ni mchawi. Kila mmoja alisema lake, lakini kuna mambo kadhaa yalimpatia nguvu mtume kuweza kuwa imara na hatimaye Makuraish au Waarabu wasiweze kumdhuru mtume pamoja na kinga ya Mwenyezi Mungu. Mmojawapo ni mke wake wa kwanza kabisa, aliitwa Khadija. Khadija ambaye yeye alikuwa ni tajiri miongoni mwa matajiri wa Maka. Hivyo msaada mkubwa wa fedha au mali kwa ajili ya kukurahisisha kazi ya Mungu mtume alikuwa akiupata kutoka kwa mke wake ambaye alikuwa akiitwa Khadija. Lakini pia kuna mtu alikuwa akiheshimika sana, Abdul Muttalib, babu yake na mtume, ambaye yeye kupitia yeye basi Makuraishi waliogopa kumfanyia mtume uhasama wa ana kwa ana, kwa sababu alikuwa babu yake ni mtu ambaye wao walikuwa kimpenda, walikuwa kimheshimu vile vile na kumuogopa vile vile. Ikafika wakati basi huyo Khadija akapoteza maisha, akafa. Ikafika wakati pia huyo mzee naye akafa. Walivyokufa watu hao, mtume akawa na huzuni sana kwa dhiki na shida ambayo ameipitia au ambayo anaipitia, kwa sababu sasa Makuraishi wanamnyanyasa. Ikiwa mtume hana mali sasa ya kuweza kufanikisha jambo lake la kutangaza utume, lakini kutangaza maneno ya Mungu, lakini pia hata yule aliyekuwa ngao yake naye pia amekwisha poteza maisha. Mtume akiwa na huzuni, ndipo Mungu akamtuma malaika mkuu Gabriel au Jibril ashuke na kumliwaza mtume. Aliposhuka na kumliwaza, alimshushia suratu Yusuf, ambaye alianza, malaika huyu alianza kwa kumhadithia mtume habari na maisha ya Nabii Yusufu, ambaye alikumbana na dhiki za kuchukiwa na ndugu zake, lakini mwisho ilikuwa namna gani. Mtume akaanza kusimuliwa hadithi na maisha ya Nabii Yusufu, lengo ikiwa ni kumliwaza kutokana na dhiki na shida na mitihani ya maisha ambayo anayapitia. Na mimi leo nitaitumia fursa hiyo kama aliyoitumia malaika huyu kuweza kumliwaza mtume wa Mungu Nabii Muhammad, na mimi nitaitumia kukihadithia kisa hiki na simulizi hii, ili lengo kuweza kukuliwaza na wewe, ili kufikia katika kiwango ambacho moyo wako unahitaji faraja. Kwa kuwa wengi tunahitaji faraja kupitia simulizi hii, basi na mimi nitakwenda kukusimulia. Hii itakuwa ni dakika 30 za simulizi hii za kila mara. Kila wiki tutakuwa tukihadithiana simulizi hii. Basi tunakwenda kuanza. Na kumbuka kwamba msimuliaji wako ni mimi ndugu yako. Hii ni historia ya kweli kabisa, sijaitunga wala kuiandika, ni historia ambayo iko ndani ya vitabu. Jina langu niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Tunaanza sehemu ya kwanza. Yusufu alikuwa ni mtoto kati ya watoto 12 wa mzee Yakob. Tunapomzungumzia mzee Yakobo, tunamaanisha ni mjukuu wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahimu ambaye wengi wanamtambua kama baba wa imani, katika utu uzima wake alifanikiwa kupata watoto wawili, ambao sina haja ya kuelezea historia watoto wale. Lakini alipata watoto wawili, ambaye mtoto wa kwanza alikuwa ni Ishmael au Ismaili, na mtoto wa pili alikuwa ni Ishaka au Isaka, ambapo kwa mujibu wa vitabu haya ndio yalikuwa maagano mawili baina ya Mungu pamoja na Nabii Ibrahim. Mtoto wa kwanza ambaye ni Ismaili, na kwa mujibu wa historia ndio uzao na taifa la Waarabu na ndio chanzo cha kupatikana Waarabu, na mtoto wa pili ambaye ni Isaka ndio chanzo cha kupatikana wana wa Israeli. Kwa kwa leo lengo letu sio kuzungumzia Waarabu, hivyo tutamwacha Ishmaili kama alivyo au Ismaili, tutamzungumzia Isaka. Kupitia Isaka ndipo akapatikana Yakobo, ambaye ndio baba yake mzazi na Yusufu. Baada ya kupatikana mzee Yakobo, alifanikiwa kuoa wanawake wanne. Kati ya wanawake wanne alifanikiwa kupata watoto, yani kati ya wanawake wanne basi wanawake wake watatu walifanikiwa kupata watoto 10 waliozaliwa na wanawake watatu. Lakini wakati umri unazidi kusogea, ndipo
Mwenyezi Mungu akamjalia mke wa nne wa Nabii Yakob kumpata mtoto mwingine, mtoto wa kiume ambaye kawa ni mtoto wa kwanza kwa mkewe wa Nabii Yakob, ambaye ni mtoto wa 11 kwa Nabii Yakob. Mtoto huyu ndio ambaye anaitwa Yusufu. Baadaye mama yake na Yusufu akafanikiwa kupata mtoto wa pili ambaye anaitwa Binyamin au Benjamin. Na kwa mujibu wa historia ni kuwa huyu mama yake na Yusuf alipoteza maisha siku alipojifungua Binyamin au Benjamin. Ilikuwa namna gani? Wakati mzee Yakobo akiwa katika mji wake alipata taarifa ya kufia au kufariki kwa baba yake mzazi ambaye ni Nabii Isaka au mzee Isaka. Bas ikabidi mzee Yakobo afanye mpango wa safari kwa ajili ya kupanga kuelekea kule aliko alikofia baba yake. Na ukumbuke ya kwamba kipindi hicho hapakuwa na simu wala hapakuwa na usafiri wa haraka kama magari ya sasa. Ilikuwa mtu anatumia zaidi ya wiki mbili mpaka tatu kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Hivyo baba yake na yani mzee Yakobo, baba yake na Yusuf alipata taarifa ya kufa kwa mzee wake ni kuwa alikwisha kufa muda mrefu na tayari alikwisha kuzikwa. Ila aliambiwa ya kwamba mzee wake aliacha mirathi, yani aliacha zawadi maalum. Hivyo ikabidi mzee Yakobo aondoke sasa kwa ajili ya safari ya kuelekea kuliona kaburi la baba yake mzazi ambaye ni mzee Isaka. Katika safari walifanikiwa kusafiri watu wengi sana ambaye waliweza kusafiri pamoja na vijana wengine mbalimbali. Katika safari ya mzee Yakob alisafiri ikiwa pamoja na mke wake akiwa ni mjamzito, mimba ya pili, mke wake wa nne, mimba ya pili, ambaye mwanamke huyu alichukiwa na wanawake wengine na hata mtoto Yusufu pia alichukiwa na watoto wengine. Safari yao ilianza kusonga mbele. Muda mchache wakiwa nakaribia katika mji ambao walikuwa nakwenda, mama yake na Yusuf alianza kupata uchungu wa kujifungua. Basi alijifungua, alifanikiwa kujifungua njiani baada mzee kuamrisha watu waweke mahema. Akajifungua njiani ndipo akajifungua mtoto mwingine wa kiume ambaye anaitwa Binyamin au kwa mujibu wa Biblia anaitwa Benjamin. Baada tu ya kujifungua mama yake na Yusuf akapoteza maisha pale pale. Wakamzika katika eneo hilo hilo, kisha wakaondoka na Yusuf pamoja na huyo mtoto mdogo ambaye ni mdogo wake na Yusuf au ndugu yake na Yusuf. Safari ikaelekea kule walikoenda kwa ajili ya kwenda kuliona kaburi la mzee Isaka. Kweli walipofika, alipozikwa mzee Isaka ni maeneo ya karibu na alipozikwa Nabii Ibrahim. Mzee baada kuliona na kuongoza mambo ya kidini katika eneo hilo, mwisho wa siku akapewa zawadi ya kanzu ama vazi. Kisha akaambiwa, na aliyetoa zawadi hii ni shangazi yake na Yakobo ambaye ni dada yake na mzee Isaka. Yani dada yake na mzee Isaka, ambaye mzee Isaka sasa mzee Isaka ambaye ni shangazi yake na yani shangazi yake na Yusuf ambaye ni dada yake na Yakobo, yani dada yake na Yakobo ambaye wote ni watoto wa mzee Isaka. Mzee Isaka, utanisamehe kidogo maana yake hii ni historia, kwa sehemu ninapoteleza tarejea kisha takwenda sawa sawa. Sasa mzee Isaka alipofariki aliacha zawadi moja tu, nayo ilikuwa ni zawadi ya vazi, vazi la utotoni. Shangazi yake na Yusuf ambaye ni dada yake na Yakobo anamwambia vazi hili lilikuwa ni vazi la Nabii Ibrahim, yani baba yetu, yani babu yetu. Kisha babu yetu akamrithisha mwanae ambaye ni Isaka, na Isaka naye ameliacha vazi hili, amekurithisha wewe, na wewe unatakiwa umrithishe nabii atakayofuata, kwa sababu tayari utabiri wa Mungu uzazi ule ulikuwa ni uzazi wa manabii. Na kama utafahamu katika historia ya vitabu, kwa waliosoma vizuri Biblia wanafahamu habari ya vazi hili ambalo nabii Ibrahim alimrithisha mwanae koti au kanzu kwa lugha nyingine, au vazi ambalo alirithishwa Isaka. Sasa koti hili baada au vazi hili baada ya kufa kwa Isaka akapewa Nabii Ibrahim, Nabii Yakobo. Baadaye mzee Yakobo akatoka safari yake kurejea katika makazi yake ambayo ni ya kawaida. Alipofika, kwa kuwa vazi lile lilikuwa ni vazi la kitoto wala sio vazi la utu uzima. Na ikumbukwe pia katika historia, vazi hili ndilo vazi ambalo alikuwa amelivaa Nabii Ibrahim. Ibrahim alipotiwa katika moto na wale washirikina ambao walikuwa wanaabudu masanamu, siku hiyo alikuwa amevaa vazi hili wakati bado kijana mdogo. Hivi basi
ili vazi ndilo vazi ambalo alikuwa amelivaa Ibrahimu akiwa mdogo, na ndio vazi ambalo amepewa Isaka akalivaa akiwa mdogo. Baada ya kufa kwa Isaka amekabidhiwa Yakobo. Mzee Yakobo vazi lile limekuwa ni dogo kwake, maana ni vazi la utoto. Sasa anahitaji kumrithisha mtu. Mzee Yakobo akaangalia kati ya familia yake ya watoto wake 12 ni yupi anastahili kulivaa vazi lile. Ndipo akagundua ya kwamba Yusuf ndio anastahili kulivaa vazi lile. Aligundua Yusuf anastahili kulivaa vazi lile kwa sababu, kwanza, Yusuf alikuwa ni mtoto anayependezwa mbele ya baba yake. Pili, ilikuwa Yusuf ndio mtoto mpole kuliko watoto wote. Tatu, ilikuwa Yusuf ni mtoto mzuri wa kuvutia na kupendeza kwa sura kuliko watoto wote wa nabii Yakobo. Kila mtu katika jamii alifanikiwa kumpenda mtoto Yusuf, isipokuwa tu watu ambao hawakumpenda Yusuf ni pamoja na wake, yani mama zake wengine ambao ni wake zake watatu waliobakia wa mzee Yakobo, na ndugu zake 10 wa Yusuf ambao ni watoto wa mzee Yakobo. Watu hao hawakumpenda kabisa Yusuf, kumuona wala kumsikia, kwa kuwa alikuwa akipendwa sana na baba yake. Ilipofika wakati sasa, ndugu zake na Yusuf wakamuona Yusuf akiwa amevaa ile kanzu ambayo wao waliamini ya kwamba baba yao angemrithisha mkubwa kati yao. Waliamini ya kwamba kwa baba kumrithisha au kumpatia vazi hili Yusuf, basi ni ishara ya wazi ya kwamba Yusuf anapendwa na baba yetu, na Yusuf ndio baba amekusudia awe nabii baadaye. Na wao waliamini ya kwamba kwa kuwa baba yao alikuwa ni nabii wa Mungu, basi na wao, basi mmoja wao angelikuwa nabii tu kwa kuchaguliwa. Yani hii kitu kuamini kwamba nabii alikuwa kichaguliwa na Mungu, wao walikuwa hawaamini. Waliamini kwa kuwa babu alikuwa nabii, basi baba naye akawa nabii, maana yake baba naye atamrithisha mtoto wake wa kwanza unabii. Lakini ikawa ni bahati mbaya, ni kwamba kabla hata Yakobo hajafikiria kuhusiana na unabii wa mwanae, yani Yusufu, kabla Yakobo hajafikiria wala hakujua kwa nini anamwandaa Yusufu kwa mtoto mwema, hiyo ilikuwa wakati huo bado ni siri ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndugu zake na Yusuf walimchukia sana Yusufu kiasi cha kumfanyia maudhi. Lakini kwa sababu gani walishindwa kumfanyia maudhi? Ni kwa kuwa siku zote Yusuf alikuwa karibu sana na baba yake. Historia yenye majonzi makubwa lakini na mafundisho ya ajabu inaanzia pale ambapo shangazi yake na Yusuf ambaye ni dada yake na mzee Yakob alipofika katika mji ule, kisha akamchukua akamuomba Yusuf aende kukaa naye. Lakini baba yake akakataa Yusuf aende kukaa na shangazi yake. Ikabidi shangazi aamue kufanya jambo ambalo litampelekea yeye kukubaliwa kuweza kukaa na Yusuf. Nyama gani alilolifanya? Siku moja akamchukua Yusuf kisha akamwambia, "Yusuf, nitafanya jambo, lakini tafadhali katika jambo hili ninakuomba usiseme lolote. Lengo langu mimi nakupenda, ninatamani kukaa pamoja na wewe." Bas, Yusuf akakubali, akamwambia, "Nitafanya unavyosema shangazi." Shangazi yake ambaye ni dada yake na mzee Yakob, alichokifanya alimchukua Yusuf usiku wa siku hiyo akaenda kulala naye. Alipokwenda kulala naye, basi palipokucha asubuhi wakati anatakiwa amrudishe Yusuf nyumbani kwao, shangazi alichukua mkanda ambao akaufunga katika kiuno, ambayo ilikuwa ni sehemu pia ya mirathi kutoka kwa baba yake. Alifunga ule mkanda katika kiuno cha Yusufu, kisha akamvalisha na kanzu zake, yani nguo zake. Kumbuke mavazi ya zamani yalikuwa ni mavazi ya kanzu katika maeneo hayo na mazingira yote ya watu wa Israeli na hata wa Arabu. Mavazi yao makubwa yalikuwa ni mavazi ya makanzu na mashuka. Akamfunga mkanda ule kiunoni. Alipomfunga mkanda kiunoni, kisha akamruhusu Yusufu kuelekea nyumbani kwao. Yusufu akaenda nyumbani kwao. Muda mfupi baadaye shangazi akaja akasema, "Nyumbani kwangu kuna kitu kimeibiwa. Tafadhalini kitafuteni." Watu wakaanza kuzunguka kutafuta kitu gani kimeibiwa. Anaambia, "Mkanda umeibiwa. Tafuteni." Wakautafuta ule mkanda, wakaukosa. Walipoukosa, shangazi akasema, "Ninaomba watoto wote wasachiwe. Huenda kuna mmoja kaiba huo mkanda." Watu wakasema wasachiwe, wakasachiwa watoto wote kasoro Yusuf, wakaonekana hakuna ule mkanda. Ikabidi shangazi, sio kwamba anafanya haya kwa chuki, bali alikuwa anafanya haya kwa mapenzi. Ikabidi aseme, "Sasa hivi sasa tumsachi na Yusuf." Wakawa nakataa, "Tusimsachi na Yusuf." Basi kweli walipofanikiwa kumsachi Yusuf, wakakuta Yusuf ana ule mkanda ukiwa umevaliwa kiunoni mwake.
Watu wote wakashangaa, ina maana Yusuf aliiba? Shangazi akasema, sisemi kwamba Yusuf aliiba, huenda alisahau akauvaa. Lakini je, mnafahamu hukumu yake? Wakamuliza hukumu yake ni nini? Akaambia kwa mujibu wa sheria za kwetu, mtu akiiba kwako, basi adhabu yake anabaki kuwa mtumwa. Kipindi hicho katika maeneo ya Babylon, Babel, ndio hukumu hiyo ilikuwepo. Yani wewe ukienda kuiba katika nyumba ya mtu, ukishakamatwa unakuwa mtumishi katika nyumba hiyo kwa muda wa mwaka mzima au miaka miwili, inategemea na kitu gani ulichokiiba na kina uzito gani. Shangazi akasema, kwa sababu Yusuf amechukua kitu kutoka katika nyumba yangu, maana yake atakuwa mtumwa wangu kwa muda wa mwaka mzima. Hawakuwa na jinsi. Mzee Yakob hakupenda kweli, alichukizwa sana na kile kitu, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria ya nchi, ni sheria ya maeneo hayo kwamba mtu akiiba atafanywa mtumwa katika eneo lile, basi hakusita, alikubali, aliachia Yusuf aondoke. Kwa kuwa shangazi alikwisha ongea hilo na Yusuf, Yusuf alijua haya ni mapenzi ya shangazi yake. Shangazi alimchukua Yusuf na kwenda kukaa naye, akaanza kuishi naye nyumbani, na hakumtesa wala hakumfanya kuwa mtumwa kama vile ambavyo pengine watu walidhania ya kwamba shangazi ameenda kumfanya kuwa yeye ni mtumwa. Shangazi badala yake alianza kukumlea vizuri na kumpa vyakula vizuri sana Yusuf. Yusuf akaishi vizuri mno. Lakini usiku wa siku moja, wakati shangazi akiwa amelala, ndipo sasa Yusuf akaanza kuota ndoto. Yusuf akana waweseka sana usiku, tukio ambalo likuwa linajirudia mara kwa mara. Shangazi akiamka usiku na kumtizama vizuri sana Yusufu. Alivyomtizama vizuri Yusufu akamwangalia, akagundua kwamba Yusufu alikuwa anaota ndoto, na ni tukio la ajabu sana. Shangazi ni mtu ambaye amekaa na baba yake mzee Isaka, ambaye alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ana mambo mengi na maono fulani ya kinabii ambayo Mungu alikuwa ameweka katika ufahamu wake. Alipomuona Yusufu katika hali ile ya ndoto, aliamini Yusufu anaoneshwa maono makubwa na maono matukufu zaidi, basi huenda huyu akawa ni nabii wa Mungu. Hivyo baada ya kuamka asubuhi, shangazi aliumia sana kwa dhamira yake mbaya aliyokuwa ameiweka ya kumsingizia Yusufu kuwa kaiba, kisha akisema ya kwamba Yusuf ameiba ule mkanda. Ikabidi amchukue Yusufu asubuhi yake, aondoke naye, aende moja kwa moja mpaka kwa baba yake. Alipofika kwa baba yake akawaambia ukweli. Aliwaambia nini? Akawaambia ya kwamba huyu Yusuf nimemrejesha hapa, ila ninaombeni mnisamehe kwa sababu nilimsingizia wizi. Sio kwamba Yusuf aliiba, isipokuwa mimi ndio nilificha mkanda katika kiuno chake, lengo kumfanya aishi kwangu. Lakini kwa hali niliyoiona, Yusuf mimi simuhitaji tena kukaa naye. Tafadhali akija kunisalimia ni kwa mapenzi, mkiniruhusu nitamchukua nitakaa naye. Lakini sasa rudi ukaishi na baba yako. Baba yake na Yusuf, yani mzee Yakobo, akamchukua mwanae Yusuf, kisha akaenda kuishi naye nyumbani kama ilivyo kawaida. Wakati anaishi naye nyumbani, sasa akiwa nyumbani, Yusuf akakumbuka ndoto aliyokuwa ameiota. Akamwambia baba yake, "Baba, ninaomba nikuhadithie ndoto ambayo ninatamani nikuhadithie. Usiku wa juzi, usiku wa jana nilipokuwa kwa shangazi, niliota ndoto." Baba yake akamuuliza, yani mzee Yakob, anamuuliza, "Umeota ndoto gani?" Anamwambia, "Mimi nikiwa nimelala, nilijiota niko mahala palipokuwa na kiza sana. Lakini ghafla nikaziona nyota, nikiwa natizama nyota na ziangalia juu, nikaziona nyota zikiwa zinashuka kutoka mbinguni. Idadi ya nyota zile ilikuwa ni 11. Zilishuka nyota zile chini na kisha zikawa mithili ya watu. Alafu nikaona na jua pia linashuka, lakini pia nikaona na mwezi pia unashuka katika usiku mmoja. Yani nyota 11, jua pamoja na mwezi. Nimeviona vinashuka kisha vikawa mithili ya watu na vikapiga magoti na vikasujudu mbele yangu, ishara ya heshima. Yani nikajiona nimevikwa taji mfano wa mfalme fulani. Baba, sijui ndoto hii ina maana gani."
Baba yake alipoisikia ndoto ile alimwambia mwanae, mwanangu, usije ukamuadithia yoyote ndoto yako. Unajua kwa nini? Mzee Yakobo alikumbuka na yeye siku chache zilizopita aliota ndoto. Ndoto ambayo alikuwa ameiota, aliota ndoto kuna mtoto mdogo akiwa anakimbizwa anakimbia. Lakini wakati mtoto yule anakimbia, nyuma yake palikuwa na mbwa mwitu 10 wanamkimbiza. Wale mbwa mwitu walikuwa wanamkimbiza sana yule mtoto wa kiume. Mzee Yakobo hakumuona yule mtoto wa kiume alikuwa ni nani. Lakini baada ya kukimbizwa sana, hatimaye yule mtoto akadumbukia katika kisima. Wale mbwa mwitu wakamfukuza mpaka pale. Mzee alijitahidi kuwazuia lakini alishindwa. Mzee palipokucha aliwaambia watoto wake, nimeona katika usingizi kuna mtoto mdogo akiwa anakimbizwa na mbwa mwitu wako 10. Kabla mzee Yakobo hajatafsiri hiyo ndoto, watoto wake wale 10 wakasema, ina maana mzee ametufananisha sisi na mbwa mwitu. Huyu mtoto aliyemuona itakuwa ni Yusufu na sisi itakuwa katufananisha na mbwa mwitu. Maana yake ni hivyo, ni kama walikuwa wanajishtukia kwa sababu wao kweli wanania mbaya za madhara kwa Yusufu. Mzee Yakobo kwa ndoto ile aliyokuwa ameiota, aliamini wazi ndugu zake na Yusufu hawampendi Yusufu. Aliamini maana hiyo ilikuwa ni ndoto ya kinabii. Hivyo baba yake akamwambia, mwanangu, ninakuomba usimuhadithie yoyote ndoto hii uliyoiota. Yusufu akamwambia, kwa nini baba? Basi nitawahadithia tu ndugu zangu, sitomhadithia mtu mwingine. Akamwambia, hata ndugu zako unaowaona, kaka zako, usije ukamuhadithia yeyote yule ndoto yako. Kwa nini baba? Ukiwahadithia yoyote watakufanyia uadui mwanangu. Mtoto akauliza, yani Yusuf akamuliza baba yake, baba, yani nifanyiwe uadui? Uadui kwa watoto wa manabii? Hata watoto, wewe si nabii baba, watoto wako wanaweza kufanyiana uadui? Nabii Yakobo akamwambia, mwanangu, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui mkubwa sana wa wazi mno. Shetani akimwingia mwanadamu, mwanadamu anaweza kufanya jambo lolote lile, akasahau hata uhalisia na mahala alipo. Hivyo ndugu zako wanania mbaya juu yako. Mwanangu, usiwahadithie ndoto yako hiyo uliyoiota. Kumbe wakati Yusuf anamweleza baba yake habari za ile ndoto, mjakazi mmoja, yani mfanyakazi wa mmoja kati ya wanawake wanne au kati ya wanawake watatu waliobakia wa mzee Yusufu, kwa mzee Yakobo, kumbuka mke wanne ambaye ni mama yake na Yusufu alikwisha fariki muda mrefu. Hivyo mjakazi mmoja katika wajakazi wa mmoja ya wanawake wa mzee Yakobo alikuwa akisikia kila kitu ambacho Yusufu alikuwa kikiongea pamoja na baba yake. Yule mjakazi akaondoka na kwenda kueleza wale wake wengine juu ya ndoto ambayo alikuwa ameiota Yusufu na amri aliyopewa kwamba asiwahadithie ndugu zake. Huu tutaufanya kuwa ni mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi ambayo tunaiita simulizi hii Yusufu na chuki ya ndugu zake. Yusuf na chuki ya ndugu zake. Kumbuka ni historia ya kweli kabisa ambayo itakuwa inakuja. Nimefanya utangulizi kwa mrefu ili kukuelewesha wapi tunapoelekea. Naam.